Central Africa Warudi, because you see there is history that this Nini tribes, they originated from somewhere. Kenya was just a piece of land. So watu Warudi kwenye walitoka, watu Warudi Kenya itolewe, kila kitu itolewe nje. Unaona? Warudi, hata kama ulikuja bila kitu na sasa uko na gari, drive back. Drive back to Congo Forest, drive back to South Sudan. Go back. Alafu Kenya ilimwe vizuri. Ilimwe vizuri, ipandwe nafaka. Ai! Mihogo. Ai! Let Kenya be a piece of, be a plantation. Angry Kenyan. Ipandwe miwa, ipandwe agriculture, iende ifanye vizuri. Ama unasema nini? Mimi na kukue tu na watu wachache wenye watachaguliwa wafanye ukulima. Not everybody please. Kama hujaifanya ukulima usirudi, usifanye ukulima. Yes. Watu wale wakulima wa nyanya, wale wana produce nyanya vizuri warudishwe ndani. Watu wanapanda miwa vizuri warudishwe ndani. Wachache, si kila mtu. Yes. Wale wa nini, wale wa muhogo warudishwe ndani. Wachache tu, wachache. Kenya ikuwe ni plantation. Ikuwe inapandwa vitu. Kapisi kadogo pia kawachwe, kawekwe fish pond, wanyama walishwe vizuri, yekwe samaki. Pesa itengenezwe Kenya. Kila pesa inatengenezwa kidogo, ikimake profit, munatumiwa huko Congo Forest, munatumiwa huko kwenye muko, huko Sudan kwenye muli.